Yenzeninza Haluare. Nanyamu Manyamri. Yenza Haluare, Nimuana Muluya Hurlak Kamega. Malala Hurlak Kamega. Fernandez Barasa Hurlaka Kamega. Ubosi Hukaba Buami. Mueure Mukuti. Mundo Malai, Abe Obama Office, Amulinde, Mimi Haluare. I am the best performing legislator in the history of Kenya. Muriom Nonya Sayamri. Huyu anasema nini sasa huyu? Hapa kura ni kwa Cleo, si ndio? Wangapi wanasema Cleo Malala? Aache kuchanganyikiwa, si ndio? Hapa mtasimama na mimi. Anachanganyikiwa, si ndio? Hapa ni kwangu. Hii ni bedroom yangu. Kama nakula pande mbili aseme bwana. Hapa mimi ni kwangu, si ndio? Wapi wanasema Cleo Malala tuone? Nataka nikisema Cleo unasema governor. Nikisema governor unasema Cleo. Cleo! Governor! Matungu mnasemaje Cleo? Governor! Tunataka lishenga.